No. Te echas el cuate. Aún hay un mesado cansado. そこにね、直面がある。フンがずっとやこめろ。Sorry for what, my husband? Kwani ulikuwa na mwanamke? Hapana. Daniel, kuanzia leo sitakuthamini, sitakuheshimu. Nitasahau kwamba niliwahi kufunga ndoa na wewe, na sitakupenda tena. Na kuahidi, nitakuwa malaya. Kupata mwendelezo wa movie hii, tafadhali subscribe chaneli yetu ya Mkimia Media. Asante.